Unajua rasi ati unajua wazazi wana kata na kata stories. Ameniachia kazi mingi man mkoro. Situa saidi yanga tu ba. Lakini hata kama unaona ile satu fulani yenye ulikam hivi alafu wako like mbona jamaiza kazi ya satu ilikuwa mob. Ilikuwa mingi sasa. Na leo nimeachiwa ya kulima man. Kwanza hiyo kazi kwenye last time ilikuwa kulia buda. Ilikuwa kuchimba kwa kahawa alafu sasa nimchotee maji kwa mto man. Alafu sasa eh no. Yaani last tu ni kulima tu. Ara ni kulima sasa like I have to do it. Alafu sasa kwanza jonte anatubeba ufala hata hata tulizo. Kunzuru jonte ule jonte hapa hivyo. Eh usikile deni yango janijenga. Aja kujenga. Anaanza kuniambia story na ngoja dizi ivane. Dizi na ivana aje na nifastia. Achana na jonte. Ah kuna tumkute. Tumkute ama. Tunaonaje? Tunaweza muendea boy. Tunaweza muendea. Hapo lakini zizi lazima afunde. Lakini kuna venye mimi spendi stories za maburugu hivi unaona. Pia dina burugu unajua. Hiyo do nimpea lini? Yai last week man. Alikuwa leta hii mande. Amekaa sana, amekaa sana wetu ndio. Hiyo dondo ilikuwa tegemeo ninunulie fertilizer ya maadhi fulani, nikienda kulima niweke, unaona? Tunafaa ilikuwa dondo ngapi? Ilikuwa panji. Hiyo pesa izane. Sasa sijui ndaeke ya maadhi, na hata naogopa nikianza hiyo mboka ya maadhi. Alafu hiyo mtu alete hiyo dondo na interest. Si ndio nasema? Ndio lazima kamande analeta. Eh na anakupesa sasa iko kitu 7 chwani. Alafu wewe budo unifurahishi man. Huyu jamaa ana va specs kila saa. Wa mumuno tu. Unajua ni sense of gaze. Tutachunja yeye. Nini uoni? Like nini uoni mwanaume? Ni nini uoni budo? Hata nikushine anashine naye huko budo. Unakumbuka Sunday ile tulifika hapo PS? Eh. Uliona mse alikuwa anacheza hapo. Noma, noma. Huyu jamaa. Uliona mse? Eh, uliona mse alismailia huyu boys. Alismailia huyu boys. Jua me vaspex. Acha acha you get it. Kuja mana wako viranga hizi shit. Azi. Acha ni hizo. Unabaje? Uko nazo. Mimi naona niko nazo wewe. Una vaspex. Una kaa hivyo sasa. Ndio hiyo. Una mama nasema hivi kitu. Tunaisha hivyo. Tunaisha hivyo PS jioni. Eh lakini usivaa hizo specs. Mwanaume nini uone man. Hey man. Acha focus. Na few story ya junti. Acha nijue vya nitampanga. Utafanya hivi. Kwanza umuulize do anakujenga lini. Unaona akikosa akikuna mazi. Jamaa huu ni balance. Sana ni balancing. Tumuende hivyo. Sasa ni balance. Tumuende leo jioni. Eh tumuende walai. Ni kubebu. Jioni mfumo umesema aje. Ndio job ya madhi. Eh ili asi. Acha nitaifanya jioni hapo hivyo. Before atakajua kakamukde nijue ni aje unaona lakini na akikuja kabla hajafanya utarara wao anakujanga jioni unajua yeye anafanya ngado mali alafu niko shua na kamjioni utakuja kulala arasi kula ibuda unasikia jamaa kuna mpango fiasi yes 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 ibuda ni mama buda chukua hello babe poa eni aje. Poa. Au utakuwa home? Eh, niko home. Sai? Hapana nitakupitia saa 9. Saa 9? Eh. Aina noma saa basi utanipata hapa tu. Okay, saa bye. Hei, bana, naitana mei. Mama nakuja saa 9. Nakazi. Wacha niende nifanya hivo. Umuendo ufanyo kazi saa. Kazi saa. Yee, noma, yee. Nimalizio kazi. Then, ikifika saa 9, nikuwe nimemaliza, man. Sindiyo? Alafu ndo wapeleka nini jioni. Iyo mas after, ameenda, nitajua, nitawapangaje. Wacha niende nimalize hiyo mwoka, man. Wacha kidogo ufanyo maneno na wicho, man. Bro, hapa kuna staff. Aendo ule mezu. Hii ni nini, man? Unaona ukitumia hiyo. Unaima vizuri. Ngori. Kama nipea vitu zenye azifai. Sasa nafanyaje nikanaka meza? Yeah. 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 Lima shamba yote. Wacha niende nijaribu. Utaperform. Utaperform. Wacha niende nimalize hiyo mboka. Tuko pamoja. Pamoja. Vile inafaa. Na mkiona jonte mwambie nijenge do zangu. Wacha shukrani. Ah, hiyo ni yeye kwanza. Umalisa. Yeye bwana malisa. Hiyo na mama. Hiyo ni vua. Salamu. Leo mama ameamua leo. Nisha mambo zangu hapa. Nimaliza haraka. Maadia sijamu. Aya.
Wait. Ngapi? 15 minutes to 3. Ah, bado niko na masaa hapa sasa nikuoga mbio mbio. Mama sipate.
kumbata kama sita. Masai kisema ifike. Kuja kama kama. Mato kama. Asipate kama nanuka jasho kito. Kali nyembia ntalima vizuri. Hello babe. Yaje? Apua, apua. Ara nimemaliza kazi saa hii. Nisha oga. Ati? Nimemaliza ka. Ati ukuji. Jesus! I'm going through a lot of problems. Kari mimi ni jiretea. Staff. Aende ule mezi. Hii ni nini man? Unaona hiyo? Unaona ukitumia hiyo. Ndalima nzuri. Ngori. Kama nipea vitu zenye azifai. Sasa nafanyaje nikanaka meza? Pisha wewe. Pisha mimi. Pisha kabisa. Tutelea bote. Kuvambaria mani. Kuvambari. Punda mimi.